Karibu mwanadarasa, tutakwenda kujifunza upande wa physics siku ya leo. Baada ya kuona physics practical na kuona baadhi ya vipindi vya mathematics kwa upande wa computing device, basi tutakuja kwa upande wa physics. Basi tutaanza na topic ya kwanza kabisa, measurement. Tutakuwa tunatumia syllabus ya TAI. Hii ni syllabus mpya ambayo vitabu tunaona vimegawiwa sasa hivi muda tu wa karibuni, na ndio vitabu ambavyo vipo kwenye maktaba ya TAI. Ukiingia hata mtandaoni unavikuta. Kwa hiyo tutakwenda na syllabus. Tutasema mbona atumii vitini, mbona asolve maswali mengi kama kwenye vitini. Hapa tutakuwa nakupa concept, afu kama ni maswali tutakuwa tunatafuta. Unaandika tu kwenye comment hapo chini unataka maswali ya topic gani, tunakutumia kwa kuwa inabidi ujiunge tena kwenye group letu ambalo liko Telegram. Unafanya cha kufanya, una download Telegram kwenye simu yako, una install, unaingia kwenye link iko chini ya video hapo, unaendelea na vitu vingine. Kwa kule tutapata maswali yote hapo na notes zote na kusolviana maswali yanafanyikana kwenye hilo group. Ndio unakufanya. Kwa hiyo tutaanza na topic ya kwanza kabisa. Ya kwanza ya physics form 5. Ya kwanza ni measurement, tutakuja Newton law of motion, circular motion, simple harmonic and gravitation. Hizi ni mechanics, rotational of rigid bodies. Alafu kuna fluid dynamics. Alafu kuna properties of matter, hapo kuna surface tension, elasticity, kinetic seal of gases. Alafu kuna heat, alafu kuna thermodynamics huko. Kuna vibration and waves. Alafu kuna electrostatic, ni topic ya mwisho form 5. Alafu kuna maswali. Kwa hiyo leo tutaanza na topic ya kwanza, measurement. Kwa upande wa measurement tunasema measurement napoongelea kuhusu measurement tunasema is a assigning of number in measurement or observation. Kwa hiyo ni kitendo cha kuassign number in measurement, in observation or measurement. Kama pale unapopima maji, hiyo kuassign number kwamba haya maji ni lita 30 cm cubic. Kama ni lita 30 cm cubic, basi hapo tumeassign number hiyo cm 30. Hii tumeshaona tumeassign number. Kwa hiyo hicho kitu ndio tunaita measurement kwenye observation na kupima maji. Kwa basi twende haraka kwenye hichi kipindi. Nasema kwenye measurement huko hauna uhitaji sana wakaruku, lakini waga tunazitumia. Kuna fundamental and derived quantity. Napoongelea fundamental quantities ni zile quantities ambazo ndo main fundamental quantities. Napoongelea mambo ya quantity hapa naongelea mambo ya vipimo. Kwamba hichi ndio kipimo kile, vile vipimo main. Kama naongelea upande wa length, ya kuongelea upande tena wa time, ya kuongelea tena upande wa mass. Ambapo kuna time, kuna length, afu kuna hiyo mass. Kwa hizi ndio unit ambazo ni fundamental, yani msingi. Unit hizi ndio vipimo vya msingi. Hapo ongelea kuhusu velocity isa unit yake unasema ni meter per second. Kwa tunaona hapo hii ni derived. Naposa hichi kipengele cha pesa derived quantities. Hapa kwenye fundamental quantities ndio ziko tatu tu, hamna nyingine. Ni time, length na mass. Ziko tatu tu, yani kuna L, T na M. Ndio kuja kuziona jinsi zinavyotumika huko mbele. Hizo derived quantities ndio kuna, yani kuderive ni kama kuitengeneza au kuitoa. Au ukiangalia velocity hii hapa tumeona. Maana hapa kwenye velocity kama ni meter per second, maana hapa kuna length afu kuna time. Kwa hiyo hii velocity imetokea kwenye hizi fundamental quantity. Unaona nasema it is a derived. Hapo kwenye derived quantities ndio kuna velocity. Hapa kuna acceleration. Hapa kuna hiyo speed ambayo inafanana na hiyo hapo. Alafu pia kuna force, pressure. Vitu vyote hivi ambavyo vina formula hivi. Yaani napoongelea kuhusu force, pressure,
electric field intensity, yote hayo mambo ya magnetic field, zile zote zile nini, derived quantities. Hapa ametoa tu baadhi ya mifano ya hizo quantities. Kuna physical quantities, hizi ni physical quantities. Na physical quantities ya maana ni physical, ni vipimo tu vya kawaida, ni vipimo ndo, yani ni kipimo tu. Lakini kwenye physical quantities ndo kuna type ambazo kuna fundamental and derived. Hapa amesema kuna hizi ni fundamental quantities, ziko huko chini huko, hizo area hapo, volume, density, speed, acceleration, force, pressure, potential difference. Hizo nini tumeona kwamba ni derived quantities. Hapa ametoa mfano wa fundamental quantities kwamba kuna mass, length na time. Hizi hapa ndo common hizi. Ya mambo ya temperature huko kwenye syllabus yetu kwamba tubezi nao sana. Ila hii temperature, electric current na zenyewe zipo, lumen intensity zipo na kulingana na syllabus ya type. Sasa hizi hapa waga isa unit yake, kwa length ni mita, kwa time ni second, kwa mass ni kilogram. Hizo ndio common isa unit yake hizi. Dimensional analysis hapa unajua kwenye hii measurement hapa, kwenye measurement hapa kuna vipengele viwili hapa. Na kipengele cha kwanza tutasoma errors, alafu kipengele cha pili tutasoma dimensions. Dimensional analysis ambacho tutaanza sasa. Tutaanza na kipengele hiki, hii measurement tunaimaliza leo. Ni so topic ndefu sana wewe, sababu hapa hata hivyo tunatumia Kiswahili kwa inaeleweka sana. Kwa dimensional analysis, kama utaelewa anza kwa comment hapo chini. Dimensional analysis ni kitu gani sasa? Dimensional analysis refers to the power in which a fundamental quantity must be raised to represent a physical quantity. The power in which a physical quantity must be raised to represent a certain physical quantity. Is the power in which fundamental, ni which hapa so physical quantity, ni which fundamental, ni fundamental, zile fundamental hizi hapa. Is the power in which fundamental hizi tatu must be raised to represent the physical quantity. Hiyo ndio tumeona, hiyo ndio definition ya dimensional analysis. Kwa hiyo inamaanisha nini sasa? Unajua kwamba velocity ni meter per second, ambapo tukiandika sawa, nije nikupe tu concept ndogo. Unapoongelea kwamba length, kwamba uandike dimension ya length, ndio tunaiandika hivi in common. Nzani hapa hii kitu kinaeleweka kwamba tukiandika power 0 maana yake ni moja. Maana mass ni 0, length ni moja, half time ni 0. Dimension waga zinaandikwa hivi. Kuna relation ya mass, time na length. Kuna kwamba length hapa kwenye length mass ni 0, time ni 0. Kwa hapa ni moja. Au unaweza kaiandika tu dimension ya length ukaiandika hivi. Basi ukiandika hivi na hivi vyote viko sawa. Sababu hii n number power 0 ni moja. Sasa tuje tuipeleke hii hapa kwenye form za dimension. Tukipeleka hii mass, hii meter kwenye dimension, ndio kuandika hichi kitu hapa juu. Kwamba itakuwa ni meter, mass ni 0, length ni 1, t ni 0. Akipeleka hii second, meter tunasema length per meter. Hapa length per time ndio velocity. Tukipeleka time kwa itakuwa mass ni 0, l ni 0, time itakuwa ni 1. Kwa hiyo tukigawanya hii juu huku kutoka velocity ni sasa sana kuchukua m na m ikienda huku juu ikitoa maana m tabakia kwa 0. Hiyo ikienda kule juu ile itabakia kuwa ni 1. Hii t hapa kuna 1. Kwa hiyo ikipanda juu itakuwa ni t -1. Kwa hiyo tumeona hapa it is a power in which
hizi fundamental quantities must be raised. Hii imekuwa raised by 1, hii imekuwa raised by -1 to represent a physical quantity. Hii hapa kwanza, hapo definition hiyo imekaa sawa sana hapo. Kwa tuje tuangalia hapo, asema example. An example ndio ipiga unaweza ukafanya mifano tu tofauti ukatafuta hata dimensional formula ya kinetic energy. Tufanye tu mfano za nini idea iwe clear. Wakati kinetic energy sasa na mv square, atuje tuandike dimension ya m. Hii ni mass m, kwa m itakuwa ni hapa kwenye m itakuwa ni 1, length itakuwa ni 0, afu t itakuwa ni 0, afu hapa kwenye v ni velocity. For dimension of velocity tumeona ni hii hapa, dimension of velocity. Hizi hamna haja kuziclaim, anyway wewe shika tu velocity formula yake ni nini? Distance per unit time. Kwa una derive tu pale. So distance kwa maana kwenye distance m itakuwa ni 0. Alafu length itakuwa ni power 1. Half time ile t ukiipandisha juu itakuwa ni -1. Itakuwa ni hivi. Kwa kinetic energy dimension yake ni sana kuchukua dimension ya half ya namba ya zile constant. Achana constant ambazo hazina isi ya unit. Ile dimension yao waga ni 1. Kwa tutai consider hapo. Kwa taingizia hapo mass. Tumpata ni m1, l0, t ni 0. m0, l1, t -1. Lakini hapa ni square. Kwa utakuja kupata m1 l0 to auja kupata m0 tena l square na t -2. Azidisha hiki na hiki tena. Hapa nadhani tunatumia concept tu ndogo ndogo za mass. Kwa tabaki m1 unajumlisha hizi ambazo zinafanana tu. Chukua m na m ndio maana ukizidisha unajumlisha power. Na ni concept ndogo ndogo za mass hizo. Ukizidisha unajumlisha power. Ukienda hapa kwenye l itakuwa ni 2, ukienda hapa itakuwa ni t. Kwa dimensional formula ya kinetic energy ni hapo. Unaweza kutafuta mbalimbali za ukatafuta ya pressure, ukatafuta ya force. Ya force sana mg au ma. Pressure sana force per unit area au density. Ukatafuta ambao ni sana mass per unit volume. Wewe ukatafuta hapo dimension zao. Kwa tutaendelea hapo na kipengele chetu kwa haraka zaidi ili tupate concept kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo utakapoendelea hapo nasema kwamba kuna kipengele kuna huku kwenye dimension kuna law inaitwa homogeneity, law of homogeneity ya dimension. Nasema law of homogeneity, law of homogeneity. Law of homogeneity sema the physical relation is a dimensional collective. If the dimension of left hand side sema the physical relation is dimensional collective if the dimension of right hand side is equal to dimension of left hand side. Kwa ni moja kati ya law rahisi sana. Huko advance hamna malaw magumu kama parallelogram law ya form 3 yale. Huko law nyepesi tu. Physical relation is dimensional collective if the dimension of left hand side is equal to dimension of right hand side. Hamna taja ya kwanza kuikalili, ni kuielewa watu afu na hisabu. Nasema uses of dimensional analysis. Kwa hiyo dimensional analysis tunasoma ili waje sasa. Uses of dimensional analysis.
Hapa tutakuwa tunaenda tunasoma uses moja alafu tunafanya maswali. Uses moja tunaangalia jinsi inakuwa applied. Anasema to check the correctness of the formula. To check the correctness of formula. Kwa mfano formula V kwamba density hasa na mass over volume, au ukasema tuchukue formula ambayo ni ndefu kwamba V ni sawa na U plus AT. Hii formula ya kwenye Newton law of motion hii kweli iko sahihi kweli, hichi kitu hichi ni sahihi. Kwa hiyo dimensional analysis ndio tumia kutusaidia hapo. Tukisema dimension ya V hii ni final velocity, ni initial velocity. Kwa dimension ya V na dimension ya U zitakuwa zinafanana. Kwamba itakuwa dimension yao itakuwa ni mass itakuwa ni 0, L itakuwa ni 1, afu T itakuwa ni -1. Au dimension ya acceleration tunajua ni velocity. Dimension ya V ukigawanya na dimension ya T, kwa unachukua dimension hii unagawanya unachukua dimension hii au unagawanya na T, kwa itakuwa ni MO L -1 afu T -2 size, sababu tumegawanya hii T imepanda juu kwenda kuja hapa. Afu hapa nabakia tena hii ni T ni time, dimension ya T ni ngapi? Dimension ya T M itakuwa ni 0, L itakuwa ni 0, afu T itakuwa ni 1. Hapo tucheki correctness hapo. Tumesema law inasemeje? Physical relation